Hello guys, mambo vipi, karibuni tena katika channel yangu. Leo nitaonyesheni namna ya kupika dagaa la karanga. Kama mnavyoona hapo, nitatumia mafuta vijiko vinne vya chakula vya mafuta. Nitahakisha vinapata moto vizuri, afu nitaweka kitunguu. Hicho ni kitunguu kimoja kikubwa kikubwa kama mnavyoona hapa. Utakikaanga mpaka pale kitakapoanza kubadilisha rangi. Baada hapo nitaweka kitunguu saumu. Hivyo ni vile vile vitunguu saumu vile vikubwa viwili nimevikatakata na kisu tu kama mnavyoona hivyo vipande vidogo vidogo. Alafu nitaweka dagaa lenyewe. Nimelichambua vizuri, nimetoa vichwa hapo, nimeliosha na maji ya moto vizuri. Kwa nimeweka dagaa lenyewe, utaacha sasa, utaanza kulikaanga sasa dagaa pamoja na ile mafuta na kile kitunguu saumu na ile na kile kitunguu maji vizuri tu. Tutakuwa na kikaanga tu na kigeuza hivyo. Afu nitaweka na hii pilipili ya mwendokasi moja. Nitaweka na chumvi na limao. Kwa ni kijiko kimoja kikubwa cha chakula cha limao. Afu taendelea kulikaanga ile dagaa. Kulipa zile ladha zote vizuri kwenye dagaa. Baada hapo sasa nitaweka hoho na karoti. Hoho nimetumia nusu na karoti nimetumia moja, ilikuwa tu ni ndogo karoti, nikatumia tu moja. Utaendelea kuvikaanga vizuri. Hapo sijaweka maji yoyote, kwa ni mafuta tu na yale maji ya limao vizuri. Baada hapo nitaweka nyanya chungu. Nitaweka nyanya chungu hizo ni tatu, nimesikata tu kinusu kama unavyoona hapo. Utazikaanga vizuri nazo. Alafu nitaweka sasa nyanya. Nyanya nimeweka tatu ambazo zimeiva vizuri yani. Alafu sasa utafunikia kwa muda wa dakika tatu nyanya ili zilainike vizuri. Baada ya dakika tatu kama mnavyoona hapo, nyanya zimelainika vizuri. Utageuza, utachanganya vizuri. Utahakikisha kweli zimelainika, zimeiva. Kama inakuwa ni bado, unafunikia tu. Unaweza hata kuongezea basi kama maji kidogo ukafunikia tena. Afu nitaweka na nyanya pakti ama tomato paste kijiko kimoja kikubwa cha chakula. Utachanganyia tena vizuri. Unaweza kuongezea maji kidogo kama vijiko vinne vya chakula. Kama unaona inashika chini, inaanza labda kuungua ama inakauka, ongezea tu kama maji kadogo, hamna shida. Usiongezee tu mafuta, ongezea maji. Baada hapo kama mnavyoona, hii ndio peanut butter nayotumia. Ni ile ya red gold, nimeweka kijiko kimoja afu nimechanganya na maji. Ndio maana unaona kama iko nyeupe, nimechanganya na maji ili peanut isiwe nzito sana. Ikiwa nzito sana ikishaingia kwenye chakula ina tend kufunga, inajifunga yani hailainiki. Kwa hiyo unaweza ukawa unakula chakula unachanganya, unakula na kipande cha peanut butter kama kilivyo. Kwa hiyo unaiweka kwenye maji, unaichanganya vizuri, afu sasa ndio unaiweka kwenye dagaa lako. Na hakikisha wakati unaweka peanut ama ikaranga uwe tayari ni yani ni stage ya mwisho. Utaki, kwa sababu ukiacha itashika, inatend kama vile inashika chini. Kwa hiyo kama hapo unaisubiria tu kama dakika ama sekunde 30 tu tayari. Hivyo tu. Kwa jitahidi tu ukaange pale unapokaanga na spices zako, viungo vyako, ukaange vizuri dagaa lako. Mwishoni ukeka nazi kama hivyo unavyoona hapo. Nimepika na ugali pembeni. Dagaa langu liko vizuri, ni tamu hatari. Unakula mpaka na wali. Asante sana kwa kuangalia video hii. Kama umeipenda usisahau kulike. Tutaonana tena wiki ijayo. Bye bye.